Mambo vipi guys, katika video leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kuweza kusolve zero views katika YouTube ama views wachache kwenye YouTube. Utakuta uko na subscribers wengi lakini issue ya kupata views inakuwa changamoto. So kupitia video hii unakwenda kuangalia jinsi ya kufix kupata views hao wachache na kuweza kuboost channel yako ili kuweza kufika mbali. Kwa kitu cha unatakiwa kufanya sasa hivi ni kufuata steps zangu na zozi kwenda kuzifanya sasa hivi. Cha kwanza unatakiwa kwenda ku copy link ya video, anatumia video yako moja miongoni mwa video zao kwenye channel ili kuweza kupata views. So tutaingia katika YouTube Studio, halafu nitakwenda kuchagua video yangu moja. So hapa kwenye YouTube Studio nitakuja ku click sehemu ya content. Baada ya sehemu ya content, let's say nitahitaji ni boost hii video inaitwa Droid VPN. Nitakwenda nita share video, halafu nitachagua sehemu hii ya copy link. Nitakopi hii link. Baada ya hapo nitatoka upya. Unatakiwa kuingia katika application ama internet browser ya Chrome katika simu yako kama hapa. Utakwenda kuandika online comment picker. Okay, utaandika online comment picker, utafungua hii ya kwanza, hii link ya kwanza. Kwa hiyo cha kutakiwa kufanya hapa utakuwa na comment online, alafu kisha weka link yako, watakwenda ku comment katika ile video yako. So the way ever kwa wanaitembelea ile video wanapo click kwenda kuiona, kwa sababu mtu hawezi akacomment kwenye video yako pasipo kuiangalia. So utaboost views zako, na zile views zikiwa zinapanda, ukumbuke kwamba YouTube muda mwingine wana monetize ama wana brand video yako kutokana na namna watu wanavyogusa mara nyingi. Ikitokea video yako inatazamwa mara nyingi, wanaiboost kwa sababu itakuwa iko kwenye trending tayari. So video yako inaweza kaingia kwenye trending kupitia hizi tricks. So utakuja hii sehemu yenye mfano wa link ya YouTube, utakuja utapaste ile link yako ambayo umeikopi kule, ni link ya video. Baada ya hapo utashuka chini hapa. Utashuka chini. Kwa kuwa hivi sisi tunatumia free version, hatutakiwi kugusa hivi vya hapa chini, kudabricate user kufanyaje, tutachana navyo. Baada ya hapo hapa chini nakwambia show random names, utachana napo. Watakuuliza swali kwa bata, kwambia 2 jumlisha 3 sawa na ngapi, jibu, utakwenda kujibu hapo. So sio kila swali linakuja na mfano huu kwamba itakuuliza 2 jumlisha 3, hapana. Sasa sisi tukwenda kuweka jumla hapa kwenye box sawa na 5. Ukika sawa na 5 utagusa sehemu iliyoandikwa get YouTube comment. Ukishagusa hapa unakwenda kusikilizia, anakuambia amount of comment. Hapa sasa hivi nakwenda kujenerate his comment ili uweze kuziona kule nani na nani ambao wamecomment katika account yako. So katika hii dashboard hapa chini pia ukiangalia kwenye hii link, watakwenda kukuonyesha mfano wa zile comment ambao zimekuwa generated katika hiyo account yako. So ile video itakwenda kuwa boosted kwa namna hiyo, kwa sababu watu watakuwa wanakwenda wengi kuiklik. So baada ya hapo utakliki sehemu ya kustart. Utaangalia hapo ni watu ambao wanakwenda kucomment kwenye ile video yako. Kapata kuona. Okay.